Musikue na wasiwasi na biashara hiyo, na wale mabroka na makatel wasiwatishe. Mimi mumenipatia kiboko, hawa watu nitawanyorosha. Unajua Yesu siku moja alienda sinagogi, akakuta wakora na bukatel kama hii ya Bamira wamejaa huko kanisani, mara wanauza nini kwa kona ingine hapo, mara wanauza sijui nini kwa kona ingine. Yesu akachukua kiboko akawanyorosha. So hii katel mniwachie, nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. Kwa hivyo kama kuna mtu hapa, kama kuna mtu anajua katel ni ndugu yako ama rafiki yako, fikishia yeye habari mapema. Tumekubaliana? Mpatie notice ama ilani, mwambie ule mtu amesema anawakujia.